tunazidi kuangazia mswada wa kifedha mwaka 2023. Hapa Nyamira leo hii tunaungana na wenyeji ili watupatie maoni yao kuhusiana na kile wanachofikiria kinafaa kubadilishwa kwenye mswada huo kabla hujapitishwa. Maoni yangu about your finance bill, hiyo VAT ya fuel ya 16% proposal, tungeomba kama ingebaki tu hivyo kwa sababu itafanya cost push inflation, and then pia kuna ile housing levy, tungeomba rais aifanye voluntary. Kama anaitaka nyumba can contribute, kama sihitaji niwe kando. Na pia kwa ile turnover tax tunaona pia wamepunguza kuja 500,000, pia nao wangeiangalia because it affects small businesses. Na pia niliona VAT kwa zile maziwa ya infants initially ilikuwa exempt, pia na hiyo waangalie kwa sababu hii ni chakula, food inafaa kuwa zero rated. Contribution ya chama ya tax, unajua chama ni saving, pia hiyo tax waiondoe. Ile kidogo ambayo tunapata ndio hiyo tunaambiwa tukatwe, alafu iende kujengewa nyumba. Nyumba ni nani ataenda kujengewa? Hendaenda kuishi nyumba bila chakula kwa sababu nyumba ndio mtu atakula. Kwa hivyo mimi ningependa kusema badala ya kutuambia achenge nyumba, angesema jinsi ya kuachili vijana ili hata kila mmoja akikula hata kama ni kidogo apate kulitika, kwa sababu watu waishi nje wanaishi ndani ya nyumba. Maoni yangu ni hayo. Walituahidi maneno ya chakula itapunguzwa, maneno ya vitu kwa duka sitapunguzwa. Sasa hiyo maneno ya kuongeza mafieti, the common man ameumia sana right from vitu senye wanatumia kwa nyumba. Na hakuna haja ukate wananchi ya sugar ya miwa ambayo inataka ishughulikiwe na serikali ili ilete pesa Kenya, tuchenge maendeleo katika Kenya yetu. Vitu virudishwe chini kabisa, paka unge irudi ikae chini, kwa sababu hiyo vitu yote tunapata hapa Kenya. Asante sana. Asante. Na hayo maoni ya wenyeji katika kaunti hii ya Nyamira, wengi wakililia ada ambazo zimeongezwa kwenye bidhaa ikiwemo unga, ikiwemo zile bidhaa ambazo zinatumika nyumbani, na vile vile wakizidi kuomba serikali kuweza kuangalia mswada wa ujenzi wa nyumba, wakisema kwamba si jambo la dharura na hivyo inafaa kipengele hicho kiweze kutupiliwa mbali. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi. Naam, Danka Mbundi kutoka kaunti ya Nyamira na wananchi hapo. Asante sana kwa mchango huo. Tunazidi tu kuendelea kupokea michango yenu. Naangalia baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Victor Brian anasema, as our MPs head to discuss the finance bill 2023 this afternoon, I'll urge them to do it in sections, hence accept the best proposal and eliminate the less appropriate ones for the sake of a common man. Kauli zenu za mwisho, tuanze na wewe Rioba. Ungependa wabunge wafanye nini leo hii, na Wakenya pia wawe na moyo upi wanapoendelea kufuatilia masuala ya mswada wa fedha huku tukingojea bajeti isomwe Alhamisi? Mimi jambo la msingi na la muhimu ni kwamba wabunge wawe na matarajio ya wananchi. Wanachokitaka wananchi wapitishe wao, kwa sababu wale ndio wamewapa hizo nguvu za kuweza kufika sehemu hiyo. Hiyo ni moja. Pili, wananchi tuipe serikali muda. Tuipatie serikali muda tuone, je, mipango walionayo wanaweza kuitimiza? Kwa sababu sasa hivi tunaelekea mwaka mmoja. Nafikiri tumebakiza miaka minne. Hii miaka minne sasa ndio ya kuichuja serikali. Walituambia A, B, C, D na hawajafanya. Kwa nini tusiwaoneshe mlango? Yaani wawaulize kwa nini tusiwaoneshe mlango? Kwa sababu mlituahidi A, B, C, D na hakuna mliolitekeleza hata moja. Sasa so, sisi tuendelee tu kuumia tu, lakini tukisubiria tuone serikali inatufanyia nini. Ehe, Joyce. Shukran Mashirima. Kwa wabunge ambayo yale tunatarajia ama yale ambayo wananchi wanatarajia kutoka kwenu, ni mkuwe na open minded, mkuwe wale watu ambao wataweza kufikisha matakwa ya wananchi katika bunge. Msiende kama mumekwaza ya kwamba hili ndo mimi ninalipinga, hili nalipitisha. Kwa hivyo tukue na mchujo ambako kama alivyosema huyo mwananchi kutoka Voi ya kwamba tuchague yale mazuri, yale mabaya tu yaweke kando, tuyaweze kuyachunga. Tukue na mchungo, manake bila hivyo tutakuwa sasa ni kama tumelimbukiziwa kitu ambacho wananchi hawakitaki ama hawakipendi, ambacho kitaleta
makasiriko katika mwananchi wa kawaida kwenye serikali. Kwa serikali yetu, serikali ya Kenya Kwanza ina mambo mengi mazuri, na ningetaka kuomba tu wananchi wajue ya kwamba madeni lazima tuyapunguze kwa kulipa ushuru. Manake hatuwezi kujikwamua kutoka shimo ambalo tumo sasa hivi la madeni ambako bila kutoa ushuru. Kwa hivyo lazima kwanza mimi kama mwananchi niweze kuipenda nchi na kujua kwamba lazima nitoe ushuru wangu na ndio nchi izidi kuendelea. Shukran. Yangu ni mawili tu. Ya kwanza kwa serikali, wachungane na ubadhirifu, kwa sababu wananchi wanaangalia hiyo hasira yote unayona juu ya watu kukataa kulipa ushuru ama kusema hiyo ushuru ni mingi, ni kwa ajili wanaona serikali haichukui serious mambo ya ubadhirifu katika serikali. Ya pili, ufisadi. Serikali lazima ipigane na ufisadi, kwa sababu wananchi wakiona pesa zao zinatumika vizuri na vile zinatumika vizuri kuendeleza nchi, basi hawa pia watakuwa tayari kulipa ushuru na kujitolea. Na kwa wananchi wakwe wazalendo na walipa ushuru, na kila mtu alipa ushuru, ndio Kenya iendelee na tusonge mbele. Na asante sana Daktari Yaro, Joyce Wanjiko pamoja na Edward Rioba. Jumbe ambazo ziko hapa ni nyingi, ni vile tu hatuna muda wa kuzisoma zote, lakini nitasoma baadhi ya zile ambazo zipo kulingana na ule muda ambao nimepatiwa. Kuna mmoja hapa anasema badala ya nyumba wajenge viwanda ili vijana wapate kazi. Mradi wa pili, matibabu ya bure. Tunataka tule na tunywe. Nyumba iwe ya mwisho, wasipofanya hivyo hakuna watu watapiga kura. Kuna mwingine anasema kitu ambacho namtaka rais afanye. Kwanza, wenye ploti wajenge nyumba nzuri kwa ploti zao. Aweke hiyo 3% kwa all government employed, all government employees. Kisha anasema price ya fuel ibaki na VAT ya sahizi ambayo ni 8%. Kuna mwingine anasema naonelea mswada upitishwe tuondoe deni hili, Kenya iweze kujimudu. Huyo ni Samson Kimboi kutoka Iten. Kuna mwingine hapa anasema no, enough is enough. Na kuna mwingine hapa Kapedo Shem anasema kutoka Mtwapa Kilifi, mimi kwa maoni yangu siungi mswada wa fedha, wananchi tumechoka sana, tunataka maisha ya shuke chini, unga pia bei yake ishuke, sukari na mafuta. Asanteni sana kwa jumbe zenu na kwa kushiriki mdahalo huu wasema na Citizen, na asanteni sana kwenu pia kwa kutuwezesha kuweza kuelewa mengi kuhusiana na yale ambayo yanatarajiwa kutokana na mswada huu wa fedha mwaka 2023. Kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.